Rarama K Online. Kuna hii picha ambayo inamuonyesha Nei wa Mitego pamoja na Darassa wakiwa studio. Ni picha ya pamoja ambayo ameiweka Nei wa Mitego kwenye Instagram ya kwake, na inaonyesha kabisa kwamba wapo kwenye mazingira ya studio. Hii imenifanya niwaze kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa Nei wa Mitego pamoja na Darassa wakaja na kolabo yao ya pamoja. Na jaribu kumbuka mara mwisho kabisa November 26 mwaka 2015 ndio ilikuwa siku ambayo iliachika kolabo ya kwanza ya Nei wa Mitego pamoja na Darassa. Ilikuwa ni ngoma ya Darassa, of course, ngoma inajulikana kama Tunaishi. Alifanya kumshirikisha Nei wa Mitego miaka kama 7 iliyopita, na sasa mara hii design kama washikaji wameamua kukutana tena kwenye mdundo mmoja. Kwa mujibu wa hiki ambacho nakiona, Nei wa Mitego ameweka picha yeye pamoja na Darassa, na ni picha ambayo hakuweka na caption yoyote ile, yani ilikuwa ni picha tu alafu zero caption. Upande wa pili imeniaminisha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Darassa pamoja na Nei wa Mitego huenda wanafanya kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zao. Hii inakuja siku kadhaa tu baada ya Nei wa Mitego kuweza kusherekea kupata watazamaji milioni 2.1 kwenye wimbo wake ambao unajulikana kama Amkeni, wimbo ambao uliachika kama miezi miwili iliyopita. Of course right now pia Nei wa Mitego pia na mwenyewe ana ngoma mpya ambayo inajulikana kama Mamlaka. On the other side, Darassa na kitu ambacho kinajulikana kama I Don't Care. Sasa wewe kama shabiki wa muziki, shabiki wa hip hop, shabiki wa wasanii wawili, do you think hii combination italeta kitu kizuri? Italeta ngoma ya kufunga mwaka? I don't know, lakini naamini kabisa kwamba combination yao haijai kufeli kwa kitu ambacho ilikifanya mwaka 2015. Nadhani kwamba wote wamekuwa kimziki kiasi kwamba wakikutana hawezi kufanya kitu ambacho kipo below expectation ya mashabiki wao. Lakini pia na mwenye una maoni yako, drop kwenye comment section, twende sawa.